Makombora ya Irani yameendelea kuwaaibisha mashoga. Samahani kama nitakuwa nimetumia lugha ambayo sio sana, lakini ndio uhalisia wenyewe, kwa sababu kama mnavyokumbuka kuwa Donald Trump alisema tunataka tuwapelekee uhuru watu wa Iran. Yaani watu wana tamaduni zao, wewe unataka upeleke uhuni wako ukiita huo ni uhuru, kwa sababu alisema kuna ukandamizwaji wa haki za binadamu pale Iran. Kumbuka Iran wana jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ili IRGC, lakini wana jeshi la nchi kama jeshi la nchi, alafu wana jeshi la maadili. Yani vile wanawake wa Iran wanavovaa na kujisitiri mwili mzima, sehemu za miili yao haionekani, Marekani wakatumia kigezo hicho kuwa hakuna uhuru ndani ya Iran. Kwa hivyo na kitu kingine, kama mnakumbuka, Marekani huyu ana Donald Trump huyu alisema kuwa tunataka kupigania haki za wapenzi wa jinsia moja. Nadhani mnakumbuka vizuri hilo, kwa sababu kwa Irani mkipatikana nyinyi wa hivyo, basi ni adhabu ya kifo inawakabili. Kumbuka lile ni taifa linaloongozwa kwa misingi ya kidini, dini ya Kiislamu, dhehebu la Kishia. Kwa hiyo mambo hayo huwa hawayaruhusu. Kwa ndio maana pale mwanzo nikasema kuwa makombora ya Irani yanaendelea kuwaibisha mashoga, kwa sababu walitaka kupeleka masuala ya ushoga pale Iran. Tukumbuke Operation Epic Fury sasa imekuwa Operation Epic Full, ambapo nakumbuka ndege mbili kubwa ambazo ni B2 stealth bomber zimetoka moja kwa moja Whiteman Air Base huko nchini Marekani, Missouri, zikasafiri umbali wa masaa kama 16, huku zikifuatwa na zile tunaita ndege ni KC 135 Stratotanker, ambazo ni mid air refueling tankers kwa ajili ya kujaza mafuta, kwa sababu zile ndege hazina uwezo wa kusafiri umbali huo mrefu kwa mafuta yaliyojazwa Marekani zifike mpaka Irani. Lazima kuwe na ndege ambazo ni KC 135 Stratotanker, ambazo kazi yake zenyewe ni kujaza mafuta angani kwa hizi ndege za kivita, kwenda kushambulia pale Teherani. Wakamuua kiongozi mkuu wa Irani, wakafanya na kila kitu, kwa sababu malengo ya Marekani ilikuwa ni siku 5, basi kila kitu mchezo uwe umeisha. Lakini matokeo yake yakawa ndivyo sivyo, na wakaanza kushambulia pale. Kwanza walishambulia wakaua, na baada ya kuua ndipo tukaona sasa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu IRGC namna walivyotoka na wao waliosababisha sasa mgogoro umekuwa wa muda mrefu mpaka sasa. Walimlaumu Irani sana kuwa anafadhili makundi haya makundi ya kikanda, washirika wa kikanda, ambayo ni makundi kama vile Hezbollah iliyoko pale Lebanon, kuna Hamas pale Gaza, lakini pia kuna Wahuthi huku Yemen, na makundi mengine yaliyoko nchini Iraq. Maona Al-Quds iliyoko pale Iraq, na upande wa Syria pia. Wakashutumu kuwa kwa taswira za watu wa magharibi, haya ni makundi ya kigaidi. Na wewe unaamini ni makundi ya kigaidi kwa sababu haujafuatilia historia. Ukiangalia kama historia ya Hezbollah pale nchini Lebanon, unakuta ni vitu viwili tofauti kabisa na vile wanavyosema hili ni kundi la kigaidi. Lakini kumbe wale walikuwa ni wapiganaji waliokuwa wanapigana dhidi ya utanuzi wa taifa la Israeli kutaka kutanua mipaka yake. Na mpaka sasa nyinyi mtakuwa mashahidi, Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, amekuwa akienda Umoja wa Mataifa akionyesha, lakini hajawahi kusema mipaka yetu ya Israeli imeishia hapa. Hajawahi kuongea hilo. Lakini siku zote amekuwa akienda na ramani ambayo anaita Great Israel, yani Israeli kubwa, ambayo wao wanaamini ndio blessed land, kwa sababu hii iliyoko sasa hivi wao wanasema ni cursed land, lakini anaamini kuwa kuna blessed land, na hiyo blessed land ambayo inatakiwa ichukue Lebanon imezwe ndani,
hasa huku Lebanon ambako ndiko ambako wako Hezbollah, lakini inatakiwa hii Palestina yote iwe ndani ya Israeli, waje mpaka eneo la Syria ambalo kimsingi walishalichukua, maana tayari walishamweka mtu wao, kibaraka wao ambaye ni Ahmed al-Sharaa, huyu rais wa sasa wa Syria baada ya kumwangusha Bashar al-Assad. Lakini wameshachukua tayari vilima vya Golani. Walitakiwa pia waingie ndani ya Misri, wachukue peninsula ya Sinai ambayo hii iliwahi kutokea hata miaka ya nyuma sana. Historia tumewahi tena kuiongea hapa, nafikiri mtakuwa mnakumbuka, iliwahi kutokea miaka hiyo, na yenyewe pia vile vile watakiwa waichukue, iingie ndani. Na hili limewatisha sana. Juzi hapa Misri, Egypt hapa wamejenga makao ya jeshi, ni makubwa, yani hilo eneo ni kubwa kuliko Pentagon, wao wanaita Octagon. Hili limewaogopesha sana sana Israeli, lakini pia upande wa Misri pia vile vile walitakiwa wachukue haya, na maeneo mengine waingie mpaka upande wa Saudi Arabia. Kwa hiyo sasa kama hawa Hezbollah ndio walianza kuzuia huo mpango miaka hiyo ya nyuma, Israeli akaingia kupigana nao. Mbona kwa ukichukua juu juu unaweza kufikiria kweli hawa Hezbollah ni kundi la kigaidi, lakini wanapigania nini? Unaweza kujua ni makundi, maana kwa taarifa zilizoko ni kuwa ni makundi yanayosapotiwa na Iran, makundi ya kinyang'ao. Lakini kumbuka hawa ni hiki chama cha Hezbollah kiko ndani ya serikali ya Lebanon na wanawawakilishi huko ndani ya serikali ya Lebanon. Kwa hiyo ni huku tu mnakuwa watu hamuelewi, kwa sababu hakuna mtu wa kufafanusha. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuchambua ili uweze kuelewa. Anachokipinga na kukikataa Irani ni uonezi. Umeona, ndio maana umeona hata waziri mkuu wa Spain Pedro Sanchez, taifa la kizungu hili. Lakini angalia vile ambavyo anasema tunasimama na watu wa Palestina, tunasimama na watu wa Lebanon, na tunasimama na watu wa Irani kuzuia uonevu unaoendelea. Hatukatai migogoro ipo, nenda kapigane na askari wenzio, lakini sio vita unahamishia kwa raia wasiokuwa na hatia. Tangu Israeli ameanza kuivamia Lebanon, ameua raia wasiokuwa na hatia zaidi ya 5,000. Sasa hivi wanafika watu zaidi ya 1,000,000 wamehama makazi yao, akidai tunaenda kuwatafuta Hezbollah. Nafikiri mnakumbuka hata kipindi fulani Donald Trump wakati yuko kwenye mazungumzo na Irani, haya ya ceasefire, wakati wako kwenye hayo mazungumzo, nafikiri mnakumbuka vizuri alipokuwa na ongea na kusema kuwa Israeli wanatakiwa watusikilize. Hauwezi ukaenda kuua mamia ya watu kwa kigezo cha kusema namtafuta mtu mmoja kiongozi sijui wa Hezbollah. Haya na wao Marekani waliyaona wakayaongea pia. Kwa sio mimi tu ndo nayaongea, hapana, lakini natakiwa uelewe, kwa sababu unapomtafuta yule unayemtafuta, kwa nini ukauwe raia wasiokuwa na hatia? Kwa hiyo hayo ndivyo mambo yanavyoenda huko. Sasa mifumo hii ya Patriot ya Marekani imeshindwa kufurukuta mbele ya makombora ya Irani, ambayo makombora haya unaambiwa sasa hivi wameyatengeneza na yamejifunza, yani makombora yamejifunza namna mifumo ya ulinzi ya Marekani ya Patriots namna inavyo intercept. Kwa makombora haya wameadvance sasa wa Ajemi na kuadvance. Nilikuambia jana mfano kombora la Fatah 1 na Fatah 2 ndio makombora yameendelea kufanya vizuri sana katika kuhakikisha kuwa basi wanapiga sana kambi hizi ambazo ni kambi za Marekani zilizoko hiyo Middle East. Haya makombora ya Fatah 1 na Fatah 2, lakini ukumbuke haya ni makombora, ni ballistic missiles. Wakati huko ambako dunia Donald Trump anaendelea tu kusema they have no any more missiles and we have conquered, yani anaongea vitu vya ajabu ajabu, lakini makombora haya yameendelea kufanya vizuri zaidi, na Iran sasa hivi hawapigi makombora mengi, unakuta makombora 2 au 3, lakini matokeo yake wanayaona. Sasa Donald Trump anakuja anasema kuwa Irani wakiua askari mmoja, sisi tutajibu sana kwa mapigo makubwa sana. Ndio maana nimekuambia malengo ya hawa Marekani hayajatimia, na ukiangalia vita hivi ni Marekani na Irani wanapigana. Israeli yeye yuko mbali,
Maana Israeli anapambana na Lebanon kule. Israeli kwa sasa hayuko ndani ya Iran. Na ni kwa nini Marekani hajataka Israeli aingie ndani ya Irani kwenda kupambana, atakwambia baadaye. Lakini kwa sasa ni Marekani na Irani ndio wanaopambana kwenye hivi vita. Kwa Marekani anapambana na nini na Irani. Irani anapambana na Marekani. Kwa sababu lengo lilikuwa hii operation isichukue muda mrefu, na Donald Trump alionywa ndani ya Pentagon, jeshi la Marekani kule Pentagon alionywa, akaambiwa hawa sio kama mataifa yale waga tunayavamia, hii itatuchukua muda na hasara itakuwa kubwa. Lakini bado Trump akataka kuonyesha ule ubabe, aonyeshe yeye ndio yani Marekani ni super power bwana, hawa hawezi wakatuambia chochote, kwa hiyo twendeni tukaivamie, twendeni tukapige hiyo nini. Walijua, maana kwa mahesabu walijua ni siku 5, lakini leo hii malengo kabisa Irani amefaulu kumbadilishia malengo Marekani aliyoingia nayo pale Irani kwenda kushambulia, kwa sababu nimekuwa nikikwambia tena, lakini ilikuwa ni kuzuia pia ushirika au Marekani Irani aache kufadhili au washirika wa kikanda. Ilikuwa pia Israeli inatakiwa itambuliwe kama ni taifa teule. Ilikuwa ni lengo pia la Marekani kuwa hawa Irani wanatakiwa walitambue taifa la Israeli kama taifa teule. Umeona, tuzuie pia program ya kombora ya masafa marefu, tuzuie program ya nuclear, tuzuie program ya uranium, urutubishaji wa uranium. Lakini matokeo yake malengo yamebadilika. Marekani ameaibika kiasi kwamba sasa anaenda kushambulia madaraja. Swali, madaraja yamekukosea nini? Reli zimekosa nini? Bandari zimekosa nini? Airport zimekosa nini? Unaenda kushambulia miundombinu, imekukosea nini? Unaenda kushambulia desalination power plant, sea water desalination power plant, zimekukosea nini? Ni vita vimepoteza mwelekeo. Kwa hiyo haya ndivyo yanavyoendelea. Naomba tumalize na taarifa moja hapa nikusomee ya waziri wa mambo ya nje wa Irani, Abbas Araghchi. Anasema Irani sio Venezuela. Waziri wa mambo ya nje wa Irani, Abbas Araghchi, ametoa kauli nzito akijibu vitisho na mbinu za Marekani, akisisitiza kwa uwazi kuwa Irani sio Venezuela na wala haitakabiliwa na hatma au shinikizo za aina hiyo. Ujumbe mkuu wa Tehran: tofauti ya kimkakati na kijeshi. Araghchi amebainisha kuwa Irani ina uwezo mkubwa wa kijeshi, miundombinu imara ya kujihami na mtandao mpana wa kikanda ambao unaifanya kuwa tofauti kabisa na mataifa mengine yaliyowahi kukabiliwa na vikwazo au shinikizo za kurejesha utawala kutoka Washington. Kumbuka Marekani alikuwa anataka kurejesha utawala ule wa Shah Pahlavi, Mohammad Reza Pahlavi, na tayari wana kibaraka wao yuko Marekani ambaye ndio walikuwa wanafikiria kumwandaa. Lakini wakati vita vinaendelea wakafikiria kumwandaa rais aliyekuwa rais wa Marekani ambaye wanasema alikuwa ni ana ushirika mzuri sana na Israeli. Okay, tuachane naye. Akasema msimamo wa kutotishika, Tehran inatuma ujumbe wa moja kwa moja kwa Marekani kuwa mbinu za vikwazo au vitisho vya kuisambaratisha serikali hazitafanya kazi dhidi ya Irani na kwamba jaribio lolote litakabiliwa na majibu makali ya kuzuia, deterrence. Kauli hii inakuja wakati mvutano wa kijeshi na kidiplomasia kati ya Irani na Marekani ukiendelea kushika kasi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Huu ni ujumbe wa waziri wa mambo ya nje wa Irani, Abbas Araghchi. Sisi sio Venezuela, kwa sababu hawa wameshikana kweli kweli. Pale Venezuela haikuchukua hata masaa 6 kwa sababu serikali imegawanyika. Na pale mpaka Vladimir Putin akasema ni ngumu sana kusaidia nchi ambayo yenyewe haina umoja. Ndicho ilichokuwa ameongea Vladimir Putin. Ndio mambo yanavyoendelea hivyo, ndugu zanguni. Asanteni sana, ninawashukuru.